Hey, Mario. Aye, aye. Ah, fidi. Uko fresh? Nimepotea bwana. Ah, nimekuwa mashughuli zangu huku bwana. Eh. Yeah. Eh, hey, niambie lakini. Sina neno. Za muda. Nikwambia leo nina furaha mtu wangu. Yeah. Na leo niko furaha sana. Ah, unaongea kabete ama nini? Ah, wasi hivyo. Unajua umekuwa ukiniambia mambo. Eh. Lakini leo nimekuja. Nataka unipe challenge. Nataka uniambie kitu leo at least inaweza nifurahisha na pia nikasirisha. Sijui kama unawezana. Ati? Eh. Akuniambie kitu. Anaweza nifurahisha pia kanikasirisha. Okay, undanga tu nikufurahishe na nikasirishe. Eh? Hebu leo fanya nione. Okay. Sawa. Eh. Hii hiyo story acha tuachie hapo. Sasa ndugu yangu, unakumbuka ile wakati tukiwa kwa watu tunachunga ng'ombe? Nakumbuka hiyo zamani. Hayo example hiyo. Kijana mdogo akikuchapanga pale. Unakumbuka? Anakumbuka. Akikuswaga na mandizi. Mandizi yenye imepigwa na ngozi. Hizo zilikuwa vitu utoto. Unakumbuka? Alafu wakati ya kutahiri. Wakati tukichanga machuma hapo hivyo. Unakumbuka wakati? Nakumbuka. Wakati tulikuwa tunapiga hizo machuma. Hayo wakati tuliswaga. Usiku tukapigana na mandizi. Unakumbuka? Anakumbuka hizo zilikuwa kitabu bwana. Alafu ndio mjomba bwana akakuja akanipiga bwana na rungu kwa mgongo. Ulinicheka bwana. Ndio. Lakini nilikuwa na utoto. Wakati nilikuwa mamba utoto. Lakini unajua? Unajua wakati bibi yako alikuwa? Unakumbuka? Wakati wa bibi alikuwa, bibi yako huyu mwenye umeoa huyu. Eh. Alikuwa. Sio kama alikuwa nini, sasa nini fani sikuwa ni kawaida. Hai. Wakiwa na rafiki yako bwana, sio walikucheka walikisema kiti yako ni kidogo. Yenda hapo. Ni nini sasa? Ah, ni kweli. Ni kweli mara ngapi walikwambia? Sasa hiyo hapana. Walikwambia mara ngapi? Si kwambia tu niambie kitu kunifurahisha na kunikasirisha ule. Wewe acha mchezo. Ukweli. Ukweli nauma. Usifike hapo. Hakuna ukweli. Tafadhali. Ukweli nauma. Mimi nimekwambia ukweli. Tafadhali. Nimekwambia ukweli. Nimekwambia usifike hapo. Ndakufanya nini? Wewe nimekwambia ukweli. Nimekwambia. Are you playing? What type of plane is this? Papinko Tabalaya. Big gun in town. Hey! Yala. Uko fiti nini? Ah, mimi niko po. Eh, hey. Nimekuja kukuchapia rada. Hebu niambie. Nakwambia bibi yako anajua kupika. Unaona sasa? Nakwambia siku nilikuja nikakuta nikasikia tu yenyewe. Unajua kuchagua vitu bana. Eh? Upande wa kupiga kijiko acha. Mremba kwa sawa. Eh, akupiki. Yaani nilikuangalia mpaka nikaona tu yenyewe umeweza. Okay. Lakini sasa kuna kitu hujajua. Nini tena? Makini shida ni moja. Ya nini tena? Shida ni moja. Nini? Kwenu ni kuchafu. What? Yani metupatupa utu vyombo, viti kiti mepanga aji. Ma vyombo zinanuka. Umekosa story ya kufangea. Nakwambia ukweli. Umekosa story man. Nakwambia ukweli. Umekosa story. Hai, story gani. Nusulikishane hapa, sawa? Mina kwambia. Nusulikishane hapa. Hai, minakwambia. What in this? Jesus. Kani ya watu wameamua nini leo? Kila mtu nikiendo kananiambia mambo yake. Nimechoka lakini niko na wao. You don't know why it's going on. Papinko Tabalaya. Big gun in town. I don't want peace. I want problems always. Mr. Wai Wai. Ndio leo umekuwa fundi. Mali, kwa sakana silazima nifanye kazi natokea. Ni ukweli? Ni ukweli kwa sasa. Wai wai. Leo nimekuja na mazuri. Eh? Leo nimekuja na mazuri mani. Vitu kali kali yani. Sawa, wacha niweke hii kwanza hapo. Nisikie. Eh, vitu nimekuja mazuri mani. Lakini wacha nikuambie. Usiniambie umekuja na mazuri, alafu niletee story zingine zenye wapumbavu wengine wawili wameniletea. Oh. Mwenye mkuchokoza? Wili wameniletea shida sana leo. Unajua mimi nakunyana vitu mzuri mzuri mani. Kwa sababu tafadhali. Sasa iko hivi mani. Haya niambie. Tuliweza mani. Uweza? Tuliweza. Wapi? Ha? Mrembo wako? Ha. Mani ulitafuta. Ulitafuta. Haya nikwambia ulitafuta mrembo. Kitu kusimama. Acha. Kitu kwa sawa. Ukiangalia figa. Eh. Yaani menyoroka hivi. Kanakaa baita.
ukiangalia sura inakaa ya malaika. Bwana uliweza. Mimi ni ule mzee bwana. Wananitambua hapa. Unitafuta. Kila mtu ananitambua mimi. Lakini. Lakini. Nimepata kwa kona mbaya. My friend, are you playing? What type of playing? Nikwambiaje ufike hapa? Nikwambiaje ukuje hapa? Mimi ni ukweli. Nilikwambia sinaleta mambo yao pumbo kwa nini? Nilikwambia ukweli mimi. Ukweli gani unasema? Mimi ni mrembo. Kwani urembo sasa unasema urudi nyuma ufanye nini kwa kona? Maana kuna kitu nimefanya. Mimi thank you. Holy God can settle this case. Toka leo sitaki ujinga wa watu hapa. Na mtu toka leo sitaki mtu aniongeleshe. Chonea watu viatu sitaki ujinga wa watu. Kwa nini mbaya? Ai, pinko tabalaya. Sasa kuna acha kufanya kazi leo. Kwa ni aje? Popa. Nani ananyoa hapa? Mimi. Hata ni boko ndani na tena mimi ni ananyoa. Okay. Boko ndani ni kwa sababu. Asante. Hata ulinyoe. Mbona bila na kamba ya baya? Nakutana hata na watu wanamuuliza mbona sijui wewe. Chiago ni kali. Ninyoe bwana mtengeneze vizuri. Ni hali kunyoa kitabu. Na kwanza unanyoa na ngapi? Ni ndio. Eh? Ndio. Ni sawa pesa iko basi. Sawa. Ni ambi kidogo. Na kwani kitambaa iko wapi? You think that you are doing good. You are doing lunatic escalopedia precalculation of Jajatica. Wateja wakija pale, mimi nawahudumia vizuri na ongelesha vizuri. Kama ni kunituma na nituma, change na rudisha. Sasa inabidi anipende. Hiyo ndio si hiyo tu. Hiyo na kwa maaminifu kwake. Wewe una shida gani? Number 1. Wewe ni mwaminifu. Mwaminifu. Number 2. Unafanya kazi kwa bidii. Kwa bidii. Ndio hiyo sasa. So mimi nakosea pale. Leni po akiniita, mimi ukimbia sana. Sasa nikuulize. Mbona mimi nachukia na bibi pia na kwapi? Kukenisa jayo wana kama mbuzi na kukenia. Wana kila wakati mimi shida kitokea ni mimi. Shida kitokea ni ji. Shida kitokea ni ji. Basi kama ukona ukona maybe mila sababisa. Mime kuambia vitu za jimi ufata. Wewe ufanyi iso bana. So mimi nimeweo bana ule nimetea siku kizimbini. Sasa mimejua kitu. Unafanya? Wana hii mwaka? Eh? Mimejua siku zapa zote? Hii mwaka ishi. Kutoko mefuto kazi. Kisho mefuto kazi. Matuna zama haji. Kisho mefuto kazi. Kazi. Lazima ufutwe kazi. Tutaona. Lazima. Tutaona kama ni siri. Kwani wewe mwenyewe ni mwizi? Mimi umeniambia kule kazini unaipa. Wewe mwaminifu. Acha. Eh. Kwanza kabisa. The use of generation to play. Kwanza. Hivi ni generation aishi. Acha mimi ni wewe kwenda kazi. Aishi. Tutaona kama ni wewe. Wewe mwizi. Eh, kwenda huko. Unakujua. Wewe unaniambia kazi wewe. Wewe unajua. Wewe unaniambia kazi wewe. Ah, nataka nipeleke huko sasa mimi na kwani mimi. Hata una pesa. Wewe unaniambia kazi wewe. Kwenda. Ana na pesa kunyona anakuja hapa.